Alfu mbili ni sijui laki tatu na ngapi. All the way. Hatuwezi kukaa kila saa ni mambo ya shetani. Let us talk about God. Mungu anafanya nini? Kila saa tu ni magonjwa na wasimu. Ah. Kila saa tukikutana ni kuongea mambo ya wagonjwa. Hakuna watu wanalete pesa kushukuru Mungu tumekuja. Mimi ni ule uliobea hapa sina mtoto. Mkiobewa tu mnaendaga. That's why mnakufa kufa huku tu. Mnaenda mkikufaga na Bwana sivyo na misalaba. Mnajaza misalaba kwa kaburi. Ulikufaji? Uliwacha nini? Uliwacha legacy gani? Nini uliwacha? Live in you, then you live the same. Anasema, if you believe me, John 14:21, me and my father will come and live and reveal myself to you. John 14:23, ukimpenda Yesu umwamini, yeye na baba yake wanakuja wanakaa kwako. Nini baya? What is wrong? Nini baya? Waje wakae kwako na ubaki kama Kamau? Hapana, hiyo mimi siwezi. Ya nini kuokoka? What for? Ya nini? Mungu akae kwangu na bado nihangaike vile nilikuwa ninahangaika. Lazima nika make appeal. Lakini hii wokovu imekuja kwa watu. Watu wale walikuwa na hii wokovu zamani, walikuwa very watu intelligent. Mimi nikiwa kijana, ninaona wanawake wamevaa guo. Tukutedeleza Yesu, Yesu mwana wedi. Watu wanaomba. Walikuwa na respect. Walikuwa wamama wako na respect. Sasa hizi ni wakora tu. Hizi maziti mmeweka ije. Huku mmeweka ije, ikija tubo kati, mnakuja kwa madhabahu, mmevaa tu jeans, tu slippers, tu jeans na microphone. Let's track number one, goma. Mi Mungu angenipatia kiboko ningepiga watu kabisa mpaka aniambie, wewe nao umepiga watu sana. Kwani hii wokovu inakaaga wapi? Kwani feeling haziko? Na ndio manake shetani amekuwa too much kwa kanisa. Shetani yule yuko kanisani yule ni mkubwa kuliko yule yuko kwa ba. Yule shetani yuko kwa ba ni mdogo. Yule yuko kanisani ndio mkubwa. Sababu anapata milango ndani. Na kwa sababu hamko kwa ba, ako na interest na nyinyi. Na we haujui. John 5:14. Yesu akamwambia huyu mtu. Alikuwa amekaa pale 38 years. Yesu akamkuta kwa sinagogi. Akamwambia wewe, be careful. Jihadhari sana. Usifanye dhambi isije kakupata. Ingine baya kuliko hiyo ya kwanza. Sasa unaona wale mnaokoka, unafikiri wangapi wanakufa? Ameobewa, amepona. Amepona kansa, anakufa. Ule niliobea kansa ya Kajiado, na nilimwona juisi amefura hii. Nikasema fura hata tatu pamoja. Sababu after kuokolewa, hawakutaka kukaa kwa hiyo roho. Inasema katika Luka 8, na hawa ndio wanawake walikuwa namsaidia Yesu. Wale walikuwa ametolewa mapepo, mke wa kuza na nani walidhiwa. Supporting Jesus using their own resources. They were helping Jesus using their own resources. Sasa saizi watu ni wapendwa, wadogo, nunueni simiti. Musi nunue, chana naye. Wapendwa, wadogo, nunue. Nini? Nani huyo? That's liar. Kama utaki kununua, wachana nao. Kedo ukaweke pesa yako, ununue panado. Musa aliposema, hii nyumba mnaona hapa, haijajengwa na mtu moja. Hii nyumba imejengwa na watu. Hii. Kuna watu akija hapa, hata maombi yake dakika mbili ishaingia hii nyumba. Hii Jerusalem hii mnaona. Kuna watu, si waneno. Hii ni international. Kuna watu wako Ulaya. Hata jana kuna mtu yuko Britain. Ameniambia nimeona mmekwenda kufanya Thanksgiving. Akanitumia 20,000.
Huyu mama alikuwa hapa wa Britain. Aliletea hiyo dola 2400. Hiyo pounds ya kwao. 2000 ni sijui 300 na ngapi. All the way. Tuwezi kukaa kila saa ni mambo ya shetani. Let us talk about God. Mungu anafanya nini? Kila saa tu ni magonjwa na wasimu. Kila saa tukikutana ni kuongea mambo ya wagonjwa. Hakuna watu wanalete pesa kushukuru Mungu tumekuja. Mimi ni yule uliobea hapa sina mtoto. Mkiobewa tu mnaendaga. That's why mnakufa kufa huku tu. Mnaenda mkikufaga na Bwana sivyo na misalaba. Mnajaza misalaba kwa kaburi. Ulikufaji? Uliwacha nini? Uliwacha legacy gani? Nini uliwacha? Na kila saa mnatumia maombolezo. Sikuji na wewe usikuje yako. Mimi hata sina haja ya kuzikwa. Ndajizika mwenyewe. Wale niliwasaidia watanizika wao wenyewe. Lazima watu wawe serious na hii madhabahu. Lazima watu waulize kwa nini Mungu afanyagi kazi kwangu? Ni nini kwa nini Mungu nikufanya nini? Pika kupata. Ingine baya kuliko hiyo ya kwanza. Sasa unaona wale mnaokoka, unafikiri wangapi wanakufa? Ameobewa, amepona, amepona kansa, anakufa. Ule niliobea kansa ya Kajiado, na nilimwona juisi amefura hii. Nikasema fura hata tatu pamoja. Sababu after kuokolewa, hawakutaka kukaa kwa hiyo roho. Inasema katika Luka 8, na hawa ndio wanawake walikuwa namsaidia Yesu. Wale walikuwa ametolewa mapepo, mke wa Kuza na nani wale. They were supporting Jesus using their own resources. They were helping Jesus using their own resources. Sasa saizi watu ni wapendwa, wadogo, nunueni simiti. Musinunue, chana naye. Wapendwa, wadogo, nunueni. Nini? Nani huyo? That's liar. Kama utaki kununua, wachana nao. Kedu kaweke pesa yako, ununue panado. Musa aliposema, hii nyumba mnaona hapa, haijajengwa na mtu moja. Hii nyumba imejengwa na watu. Hii. Kuna watu akija hapa, hata maombi yake dakika mbili ishaingia hii nyumba. Hii Yerusalemu hii mnaona. Kuna watu si waneno. Hii ni international. Kuna watu wako Ulaya. Hata jana kuna mtu yuko Britain. Ameniambia nimeona mmekwenda kufanya Thanksgiving, akanitumia 20,000. Huyu mama alikuwa hapa wa Britain. Aliletea hiyo dola 2400. Hiyo pounds ya kwao. 2000 ni sijui 300 na ngapi. All the way. Tuwezi kukaa kila saa ni mambo ya shetani. Let us talk about God. Mungu anafanya nini? Kila saa tu ni magonjwa na wasimu. Kila saa tukikutana ni kuongea mambo ya wagonjwa. Hakuna watu wanalete pesa kushukuru Mungu tumekuja. Mimi ni yule uliobea hapa sina mtoto. Mkiobewa tu mnaendaga. That's why mnakufa kufa huku tu. Mnaenda mkikufaga na Bwana sivyo na misalaba. Mnajaza misalaba kwa kaburi. Ulikufaji? Uliwacha nini? Uliwacha legacy gani? Nini uliwacha? Na kila saa mnatumia maombolezo. Sikuji na wewe usikuje yako. Mimi hata sina haja ya kuzikwa. Ndajizika mwenyewe. Wale niliwasaidia watanizika wao wenyewe. Lazima watu wawe serious na hii madhabahu. Lazima watu waulize kwa nini Mungu afanyagi kazi kwangu? Ni nini kwa nini Mungu nikufanya nini? Joshua alipoenda akakuta vita imechacha. Watu wakauawa, akaaguka chini. Malaika akamwambia, ni nini? Nikioleka, nini? Kasema kwa nini ulitotoa huko uje utu. Ulitotoa huko uje utuachie hawa watu. Akaambiwa amuka, mumeiba, watu wako wamejitoa.